Yes, tajiri. Yes, tajiri. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Si mwingine ni yule yule dalali mtakatifu Mamungu Broker. Na leo nakuja na kazi mpya kabisa sokoni, kama unavyoona mdau wangu. Naleta nyumba iliyokuwa kwenye mtaa mzuri, mtaa ulionyoka, mtaa uliokuwa na majirani wazuri kwa thamani ya shilingi milioni 55. Nakuletea nyumba hapa, ipo kwenye mtaa mzuri kama unavyoona, mtaa umenyoka, mtaa na majirani wazuri. Nyumba yetu inauzwa milioni 55. Nyumba ndio hii hapa kama unavyoona mdau wangu, haya ni mazingira yake ya ndani. Kama unavyoona. Nyumba inauzwa milioni 55, iko Mbagara Chamanzi. Nyumba ina kisima cha maji kama unavyoona, hiki ni kisima cha maji. Nyumba ina kisima cha maji tayari. Hii nyumba ina vyumba vinne, imemiliki nyumba vinne vya kulala. Vyumba viwili ni master. Pia vyumba viwili ni single bedroom. Hili ni jiko la nje. Pia huko juu unaweza ukaweka sink tank kama unavyoona mdau wangu. Pia huku pembeni kuna public toilet. Hii hapa ni public toilet kama unavyoona mdau wangu, na iko vizuri. White wine mdau wangu, thamani ya shilingi milioni 55. Nyumba yetu iko Mbagara Chamanzi, wilaya ya Ilala, jiji la Dar es Salaam. Hiyo ni sehemu ya kuoshea vyombo kama unavyoona mdau wangu. Chumba chetu cha nne ni hiki ambacho kiko nje, hiki cha msela. Nyumba kubwa inamiliki vyumba vitatu, viwili master. Nje inamiliki chumba kimoja mdau wangu, naruhusa ndani. Hapa ni jikoni kama unavyoona, full tiles jiko, kwa thamani ya shilingi milioni 55 tu mdau wangu. Kama unavyoona jiko safi kabisa mdau wangu. Hii nyumba utakiwa kuikosa mdau wangu. Kama unavyoona fire extinguisher hapo kwa ajili ya tahadhari. Kama unavyoona huku ni store. Kama unavyoona store yetu ni kubwa, kwa thamani ya shilingi milioni 55 na miliki nyumba hapa iko Mbagara Chamanzi, wilaya ya Temeke, jiji la Dar es Salaam. White wine mdau wangu, nipo sitting room kama unavyoona. Hayo ni mazingira ya sitting room, na sitting room iko vizuri kabisa mdau wangu. Kama nilivyokuambia, nyumba ina vyumba vitatu, yani nyumba kubwa na vyumba vitatu, viwili master bedroom. Pia nje kuna chumba cha msela. Jumla ina vyumba vinne, kiwemo master ziko mbili. Sitting room, dining room, jiko, store, public toilet. Public toilet ya ndani, public toilet ya nje. Jiko la ndani, jiko la nje. Nyumba inamiliki uwanja wa square meter 400. Square meter 400. Nyumba ina hati ya mauziano ya serikali ya mtaa, upimaji ushafanyika, na hati iko kwenye process. Yes, na pia nyumba yetu ina frame moja ya biashara. White wine mdau wangu, karibu sana.